Mambo. Poa. Unaitwa nani? Liz. Unaitwa Liz. Mimi nimetokea kukupenda, ninakupenda na maanisha. Nakupenda pia. Unanipenda serious? Ndio nakupenda kweli. Ni chumu kwanza. Ni chumu basi. Andika namba yako. Andika namba yako ya simu sasa au unataka unichezee unipende? Nakupenda. Andika namba zako. Ndio hiyo au sio? Nikusave nani? Liz. Nakusave baby, namba yangu utaiona, sawa? Sasa sikiza, mimi nina njaa baby. Njaa tena? Sasa si mpenzi wangu, sasa mimi nikamiliana shida. Mimi nina njaa, sijala mpenzi wangu. Sasa mimi nakula nini mpenzi? Juice na mandazi. Sawa. Sasa sikiliza baby. Mimi najua umsalio sina. Sasa mimi nitakupigiaje afsalio sina. Nigera nikanue vocha utaka nikupige baba. Iwe kaka. So kaka nite mpenzi, ni kaka yako. Nite basi mpenzi. Nitaweka vocha nitakupigia. Wala usipokee, usipokea wewe nikiukamata sehemu tunakukata miguu. Sema sawa baby. Sawa baby. I love you. I love you too. Mbona mikono mitupu? Hizo mboga ziko wapi? Ni watoto kichonikuta huko. Hatari. Kilichokuta nini sasa? Nimeenda baba zangu nimekutana na mtu pale. Kanitongoza kwa baba na kaniambia nimkubalie, nisikatae. Kanaomba namba ya simu, kachukua na hela zote kaondoka nazo. Usiniletee mimi mchezo wa kitoto. Mtu anakutongozaje kibabe? Wewe ushafanya upumbavu wako mala wako huko, ushaga namba kwa wanaume afu unakuja mtu kanitongoza kibabe. Usinichezee kabisa mchezo wa kipumbavu. Sasa mimi kudanganya ili weje? Kweli. Kwa hiyo ndo hizo mboga ziko wapi? Alipokutongoza ndo mboga zimepotea au? Ndo hela akachukua yote, sasa ningenunua na nini? Kachukua na hela. Huyo mtu yuko wapi? Nimekutana tu njiani hivi ninavyokuambia. Nipeleke huko ulipomkuta. Muuni afai, utajitafuta matatizo bure huko mengine. Eliza, usinipande kichwani. Nakwambia nipeleke. Hapa. Ndio nilimkuta hapa. Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo. Hapa mtu anakaa wapi? Ndio maana nilikwambia hivi, nilikutana naye njiani akiwa anapita. Sio kwamba ndo anakaa hapa hapa. Usiona mna nyumba hapa. Lizo unataka kupasua. Kweli, sasa mtu nimekutana naye hapa njiani, ukiuliza mkuta kati hapa mna nyumba. Unaamua kupasuka? Hamna. Nakwambiaje? Leo mguu wako, mguu wangu. Mpaka tumpate wewe mpumbavu mwenzio. Lizi. Twende huko. Huyo hapo. Mbona unasumbua kwa watu wao? Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje mtoto mzuri kama wewe? Nataka niharibu sura. Nitaishusha sura yote chini hiyo mwanangu. Baby vipi? Nani yako? Mume wangu. Mume wako? Wewe mwatembea na mke wangu. Sikujua kama ni mke wako. Samahani. Sasa sikiliza, kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Sasa yule yako ni kuone naye tena huyo. Sogea hapa kwanza. Sogea hapa wewe mtoto. Wewe. Sogea huku. Sogea hapa.
Sikiliza, wala nikuone naye tena. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Huyu ni mke wa msela. Usimletee shobo, umenielewa? Huyu mke wa nani? Huyu mke wa msela. Msela yenyewe ndio ilistamu msela mwamba kachino nzisi wana. Tembea mwanangu. Twende ndani tukapumzike, sawa? Wasikiliza, mimi naenda kupumzika na mke wangu ndani, sawa? Sitaki fujo, aondoka. Kaka.